Karibu mwana Taifa Trends ili niweze kukupasha yale ambayo yanazidi kuendelea. Langu jina nafahamika kama Kipruno Joshua. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye ni mmoja wa makamanda walio ndani ya muungano wa Azimio Umoja wa Kenya ameendelea kumkemea Rais William Samoei Ruto hata baada ya yeye kuondoka hapa nchini Kenya kuelekea nchi ya United Kingdom. Baada ya William Samoei Ruto kunena kwamba hana kazi ya kuwapa viongozi wa upinzani ambao ni Azimio Umoja, Kalonzo amejitokeza kimasomaso na kumkabili kiongozi huyo wa taifa baada ya kusema mjini Naivasha kwamba hata wahitaji Azimio la Umoja kwenye serikali yake. Ruto alisema kwamba kuteua viongozi wa upinzani kwa serikali yake ya Kenya Kwanza kutadhoofisha upinzani, jambo ambalo alisema hata limezea mate hata kidogo. Muungano pinzani wa Azimio Umoja umezidi kumrushia Daktari William Samoei Ruto cheche za maneno kwa matamshi yake kwamba hata mteua kiongozi yeyote wa Azimio Umoja kuhudumu katika serikali yake aliyoitolea jasho wakati ambapo ulikuwa ni wakati wa kampeni na kuweza kuiunda. Akizungumza Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2022 baada ya kuhudhuria kanisa, kinara huyo wa Wiper Kalonzo Musyoka alimwambia Daktari William Samoei Ruto kwamba yeye pamoja na viongozi wenzake walio ndani ya muungano wa Azimio Umoja wa Kenya hawana haja ya kuhudumu katika serikali yake hata kidogo. Kulingana na kiongozi huyo wa chama cha Wiper, tayari viongozi wa Azimio Umoja wa Kenya wamechukua nafasi katika upinzani na wapo tayari kuipiga serikali yake msasa endapo mambo yataenda kinyume na matarajio ya Wakenya. Bwana Ruto anapaswa kujua kwamba sisi viongozi wa Azimio Umoja hatuna haja na kazi katika serikali yake. Tayari tupo na jukumu la wananchi wa Kenya kupiga serikali yake msasa ili kuweza kuwapunguzia Wakenya bei za bidhaa ambazo imeweza kufanya maisha ya Wakenya kuweza kuwa magumu, Kalonzo aliweza kunena. Kalonzo alikuwa ameandamana na viongozi wa Azimio Umoja kama vile Babu Wino pamoja na Raila Odinga ambaye hadi wa sasa anaamini kwamba akuweza kutendewa haki katika uchaguzi wa Agosti 9. Mnamo Ijumaa Septemba tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2022, Rais William Samoei Ruto alisema kuwa hata thubutu kumteua mpinzani yeyote wa serikali yake kwenye serikali yake ya Kenya Kwanza. Na akizungumza mjini Nakuru na Naivasha ambapo aliendesha kikao cha wabunge wa Kenya Kwanza, Ruto alisema kwamba kumteua kinara yeyote wa Azimio Umoja kutalemaza upinzani na kukosa nguvu kama mwaka wa 2018 hadi mwaka 2022 wakati ambapo serikali ya Rais Uhuru Kenyatta iliweza kukosa upinzani. Hatutamteua mwanachama yeyote wa Azimio Umoja kwa serikali yetu kwa sababu tunataka upinzani mkali, upinzani ambao utalainisha serikali yetu iwapo utaona hatufanyi haki. Tunataka kuendesha serikali inayowajibika. Hatuna la kuficha, aliweza kufoka Rais William Samoei Ruto. Hii ni Taifa Trends, kituo chako nambari moja kinachohakikisha kwamba unapata kila tone la habari ambazo zinaendelea hapa nchini Kenya. Langu jina nafahamika kama Kipruno Joshua, usiweze kucheza mbali.